Nilikuwa nakwambia jaile sport kwa France. Nilikuwa mimi nitashinda. Ah, tukua fanya blog ya. Tukua fa blog sana. Nisipende hata kidogo kwa France. Wanacheza tu mbaya kabisa. Anacheza mbaya sana. Bwana kwa kusemesha kusema. Ono kitabu lwenye kwa suma kwa wanya kutatulewa. Mtu uko na msemesha hapendi tujibi. Hapendi sema kwa. Yana waza sime. Njua nafika. Mini kwa kuambia. Achana na masomo. Acha masomo. Twende tufanye bulo. Kila siku ni masomo kanisi, masomo kanisi, masomo kanisi, masomo kanisi. Itakupatia ni? Itakupa nini? Sina kusemesha. Usha kuwa teroriste. Mwana uyu. Niache. Mimi kwa nasoma njuu ya maisha yangu. Habikuona?